ngapi nimeandika kwa njia ya muziki. Moja tu ya wanani. Na nyimbo ngapi nimeandika zisizo za riziki. Nikimwita mpenzi mpenzi mpenzi. Nikimwita nani. Unalina sisi tuko na vigelege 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 vigelegele. Vigelege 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 vigelegele. Niambie wanani. Na kuonya we bahati. Wanani. Ujinga yako usinilete. Ni wanani. Kama se wangu tu niambie wanani. Prakata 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 boom. Hey. Prakata prakata prakata. Wee. Naanza tena. Wow, lialia. Tena. Naanza tena. Ati tena. Naanza tena. Nabaki na kuna kuna. Siwezi anza tena. Nabaki na tuna tuna. You guys please vote for me. Vote for Timba. Atana msia kanyambe huko, kanyambe huko sawa. Kanyambishe huko. Kurugane bana. Anyambishe huko. Mimi na nyamisha wako DM zao. Mvote bana, uja mwana lia, uja mwana dead. Wakanyambe huko, mi ndo kusema King Pose, Pose, Pose. Uza ame wanyambia, choka, choka, choka. Uza ame wanyambia, kiuno kwa ngoma. Uza kwaishe Pose, Pose ni kiuno tu. Naanza tena. Naanza tena. Achari nao sewa sewa. Uwezi niunganisha na uyu. Kanyambe huko. Kanyambe huko. Kanyambe huko. You guys get into a jeep and number words and vote, vote, vote. Kabla ujama alie. Na mwingine. Abunjike kiuno. Yeah, so you guys get in there. Vote, vote, vote. And a jeep and number words. Tunawangoja. Hey, Bahati. FYI. Energy Radio.